ni posti kitu hii video, hii video ni kali, hii video ni kali na watu wataelewa. Unajua hii kitu ni basic, eh? Hii ni video yenye mtu ana relate, eh? Nani ya relate na kusaa? Nani ya relate na video kama hii? Ni comedy kali. Acha niweke sawa, acha niongoje engagement, kesho niongoje interview. Six hours later. God have mercy upon us. Jesus, surely. 0 views. Ha! 0 comments, 0 share. Ha! Na mi buda yangu aliniambia nilime. Mbuyu aliniambia nilime. Ama nisome, sahi ningekuwa na paswa watu Kenyatta. Ami usani nimeachana nayo na sitawahi fanya usani tena. Naweza pigaje video na inakuwa na 0 views na 0 share na 0 comment. Ha! Kwani wa Kenya mpendi watu? Next na make video nikiambia wa Kenya mpendi watu. Na nitatusi mtu asini advice. Mimi mtu asidi advice. Ha! Mimi siwezi toa kitu na amwatch. Mbona amwatch sasa? Kwanza hata wacha nitoe hiyo video, niambie Wakenya ni kwe live ni washo. Mbona mwochi video za wasani? Ha! Sahi Diamond engeletu wa watu wangejaa stadium. Mi nimeweka tu hata hakuna fare unatumia kuenda kuwosho. Unaona tu hapo kwa simu na muoni. 0 views, surely. Hamjui hata nimewaste time ya kamera. Na nimeaya kameraman, surely. Kila kitu nimetumia doo.